Nani huyu tufanizi na mtii? Nani huyu mapepo ya mtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuamsha hata wafu waliolala? Awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Nani huyu tufanizi na mtii? Nani huyu mapepo ya mtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuamsha hata wafu waliolala? Awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Na leo yu miongoni watu aliyeyatenda zamani magumu, na leo anayatenda hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Na leo yu miongoni watu aliyeyatenda zamani magumu, na leo anayatenda hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Tunapowajulisha nguvu za Bwana, hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake, nawe amini, hakika utaona uzuri wake. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufuati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake, nawe amini, hakika utaona uzuri wake. Na leo yu miongoni watu aliyeyatenda zamani magumu, na leo anayatenda hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Na leo yu miongoni watu aliyeyatenda zamani magumu, na leo anayatenda hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Na leo yu miongoni watu aliyeyatenda zamani magumu, na leo anayatenda hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Na leo yu miongoni watu aliyeyatenda zamani magumu, na leo anayatenda hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Na leo yu miongoni watu aliyeyatenda zamani magumu, na leo anayatenda hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Na leo yu miongoni watu aliyeyatenda
Atamfikisha umbali huo aliyepoangusha sasa. Amini, amini yupo karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Hivyo basi na leo yu miongoni mwetu, aliyeyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Atamfikisha umbali huo aliyepoangusha sasa. Amini, amini yupo karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Yes, karibu sana katika ukaribisho wa Sabato ndani ya Inuka Television. Wiki jana tulikuwa na kikosi cha Inuka Family Choral ambapo ulipata baraka tele kutoka kwa nyimbo za Kristo, nyimbo zangu, nyimbo zako, nyimbo zetu, nyimbo za Kristo. Tukapata mahubiri kutoka kwake Pastor Otuere. Leo pia tuko na kikosi hiki cha Inuka Family Choral ambapo tunakukaribishia Sabato, manake baada ya kufanya kazi kwa siku 6 ya 7 akaitenga kando, kaitakaza, kaitukuza na kuibariki ili tuweze kuipumzika. Ndiposa leo tuko hapa na kikosi kizima cha Inuka Family Choral kuletea baraka tele. Waelekezi wangu wa video ni pamoja na Frank ambaye anajulikana kama Echanga. Tuko na mwelekezi wangu wa piano ambaye ni mwalimu Ezekiel. Anapenda kuzungumza ama kuongea kwa lugha ya Kimombo, lakini leo ataturuhusu tutumie Kiswahili. Iwapo utapata nafasi ya kuomba, utaomba ukitumia lugha ya Kiswahili. Tuko na mwelekezi wa sauti ya kwanza ambaye ni Sharon. Tuko na waelekezi hapa kwa sauti ya 3 na pia sauti ya 4 niko naye ndugu yangu hapa anayeitwa John Mark. Anaitwa John Mark, ni ndugu yetu kutoka kule chini Homa Bay. Ni Homa Bay ama ni wapi? Kisumu. Kutoka Kisumu City. Na kukaribisha in a style, tukianza na nambari 80 kama kawaida. Mwalimu wangu, kama uko tayari, tupe moto tupate ombi kutoka kwake Sharon. Ombi kutoka kwa mwalimu Ezekiel. Mpatie microphone. Our Father and our God, all praises and you the Most High, King of glory. We worship you tonight. We adore you because you're worthy to. Thank you because of your grace that has made it possible for us to be here. And now as we want to worship you
Please accept our worship and bless the viewer and bless us all. Take charge till the end, and the glory and honor shall be unto our King. It's our prayer by faith through the mighty name of Jesus Christ. Amen. Asante sana, ni kukaribisha katika kukaribisha Sabato. Unajua hapo kesho ni siku ya Sabato. Sijui utashiriki kanisa gani? Mimi nitakuwa Isanta Seventh Day Adventist Church pale kwetu nyumbani. Sijui mwalimu atakuwa wapi, sijui huyu ndugu yangu atakuwa John Mark atakuwa wapi, lakini in a style we welcome you in a special way. Twende nambari 174 tukimngojea. 174 ni E flat, sijui atakapokuja. Sijui atakapokuja, mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri. Utwambia tuwe tayari, taa zetu tuzizime, ili ajapo atukute tuwe tukingoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu, awafilie wabaya. Ni nani itampendeza kama sisi watu wake, tukionyesha pendo letu, tuwe tukingoja yeye. Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nalihifadhi tumaini la kukuona, la kukaribishwa nawe. Ukija kwa watu wengine kama mhukumu wangu, utakuwa rafiki, na kesho nakungojea, twakesha twangojea yeye. Amina, atuakesha tukimngoja Bwana, kwa sababu hatujui wakati, saa na siku ambapo mwana wa kondoo atarudi kwa mara ya pili. Naona our diaspora friends hapa wametwin in. Anaitwa Nyamosi William, happy Sabbath watching you. Ni Pastor Nyamosi and family, asante sana Pastor. Anaitwa Agda Movin, anasema happy Sabbath to all Christians, be blessed.
anaitwa Double E Studio. Check mics, mic nadhani iko sawa, lakini technician wangu shughulikia. Anaitwa Tinega Felix. Happy Sabbath ladies and gentlemen. Asante sana Tinega Felix. Anaitwa Spinika Morawa Ngaresi. Happy Sabbath, joining you from Gulf countries. Be blessed all and good job. Mwalimu wangu nambari 3, Mungu atukuzwe. Na Mungu atukuzwe ni B, ni A flat. Mungu atukuzwe. Tukisonga katika ukaribisho wa Sabato. Mungu atukuzwe. Mwalimu wangu, kama uko tayari, leta mambo. Atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia, msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu. Wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia, msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia, msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Amina, amina, amina. Atukuze, manake yeye ndio uwezo wetu, yeye ndiye nguvu zetu, yeye ndiye jibu la maswali yote ambayo tunajiuliza kila siku. Naona my diaspora friends wako wengi sana hapa, na nisiposoma hizi arafa nitapiwa mangumi. Nakwambia Omosani Mongare Songa Jeremia Mokoro Onchieku akona majina matano, na sese niwe mono, na sese niwe mono. Asante sana Omosani Mongare Songa Jeremia Mokoro Onchieku, lakini those are a lot of names. Anaitwa Kimonge Sofia, Happy Sabbath family. Anaitwa Nolaya Sobeto, Happy Sabbath saint, watching from Dubai. Asante sana from Middle East. Anaitwa Guta Movin, live from Doha, Qatar. Request song number 28, Be Blessed. I wish you all Nyangwara family happy Sabbath. Nemweri maaga Happy Sabbath Inuka family Kurel. I'm following you from Tana River County. Good music, keep on praising God. Asante sana. Anaitwa Fela Boss, Happy Sabbath. Anaitwa Viona Kemunto, Happy Sabbath. Nmogotunora, Happy Sabbath, joining you from Paris, France. Ufaransa kote wanatupata hapa. Anaitwa Sobiato, nice voice, requesting song number 5 na tumwabudu itakuja in a special way. Nambari ya 5 ni na muabudu Mwenyezi Mungu. Ayako Dennis, Happy Sabbath, enjoying everything as it comes right from Inuka. Happy Sabbath, asante sana Dennis Ayako. Anaitwa Andrew Nyambaso, director wa Inuka Records. Happy Sabbath from Busia Alube University.
is following us. Asante sana. Anaitwa Mogotu Nora. Glad to see you, my friend. Sasa tunaenda nambari 161, piga panda ni F flat, piga panda. Piga panda 161. Tukisonga songa hapo. Tuende kazi. Piga panda na ya makelele, Yesu yu haja tena. Ipase sauti, imba sana, Yesu yu haja tena. Anakuja, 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 Yesu yu haja tena. Itowe mangwi sana vilima, Yesu yu haja tena. Yu haja kwa utukufu mwingi, Yesu yu haja tena. Anakuja, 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 Yesu yu haja tena. Alipopate, Yesu yu haja tena. Mwokozi aliyetuvilia, Yesu yu haja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu haja tena. Twajua Yesu yu haja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yu haja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu haja tena. Yesu yu haja tena. Tabuta utulilia, Yesu yu haja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu haja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu haja tena. Amen again, amen again, Jesus is amen again. Be broken on, Yesu be broken on. Amina, amina. Yesu yuaja tena. Sijui kama umejitayarisha kumlaki Bwana Yesu. Kujitayarisha ni kutubu dhambi zetu ama kuongoka, kungama, ili tumsubiri mwana wa Mungu atakaporejea kwa mara ya pili. Naona my diaspora friends wana request nambari ya 5. Sasa mwalimu, itabidi utacheza kivyako nambari ya 5 ambayo ni natumwabudu
anaitwa Mogotu. Glad to see you my friend Ezekiel. Asante sana Mogotu. Nora anaitwa Joy Nyabuto. Happy Sabbath Inuka family. Twende nambari ya 5. Mwalimu kama uko tayari, leta wimbo. Bwana, twakushukuru, umwema sana, upewa chakula kila kiumbe, kila kitu kina mahali pake. Amina. Amina. Nambari 41 ni Roho Mtakatifu ambaye ni G Vlad. Roho Mtakatifu nambari 41 ambayo iliagizwa na ndugu yangu kutoka huko France. Twende kazi mwalimu kama uko tayari. Roho Mtakatifu nambari 41. Twende kazi. Kusikia sauti ya
following us online, anaitwa Spinika Mora wa Nyangaresi number 154 please. Tutakuwa tukikuletea wimbo nambari 154. Anaitwa Mr. Racho. I love the move and blessed brethren. Asante sana Mr. Racho. JLTV Kenya. Hello, I see you Mr. Joel. Mimi ni Team Joel, team kubwa. Please play number 14, number 14 tutakuletea kama kawaida. Anaitwa JLTV. I'm tuned live today. Ekengozo. Asante sana Nalaya Sobiato. Say happy Sabbath to my brother Pastor Naliki Simon and my family at large. Asante sana Geoffrey Onsase. Coming again is my favorite song. Anaitwa David Lemayan, song nambari 32. Nambari 32 tutakuletea. Anaitwa Nalaya Sabiato. Hi bro Lemayan, happy Sabbath. Ensinde Secondary School. Anaitwa ni Bwana Onyen Wilfred. Happy Sabbath Inuka Family Chorale. We are welcoming to Sabbath in style. Ni Wilfred Onyen, patron Maros Esinde Secondary School. Tutakuletea ninakupenda zaidi nambari 48 ambayo ni C flat. Ninakupenda zaidi. Yes. Nambari 154 154. Twende kazi mwalimu kama uko tayari. Yanipasa kuwa nawe nambari 154. Nambari 154. E flat yanipasa kama ilivyoagizwa na dada yetu hapa.
hapo kwa kuwa anilinda vizuri kabisa. Naona hapa wamejaa ni wengi sana. Anaitwa anaitwa David Leme. You tuned in. Happy Sabbath to Nolaya. Sijui Nolaya unamaanisha nini? Anaitwa Lema, yani amen blessings. Anaitwa Makia Eunice, full of blessings. Nambari 151 please, tutakuchezea nambari 151 kama kawaida. Anaitwa Marion Bokeira, amen pamoja, wimbo 107, barikiwa pamoja, tutakuletea nambari 107. Naona watu ni wengi, matopa kwa matopa hapa. Naona zaidi ya watu 300 hapa. Na nitajaribu kadri ya uwezo wangu. Naona hapa Happy Sabbath friends watching silently from Nakuru City. I'm blessed. Asante sana Tom Guto. Eri na Mora ni mwimbaji wetu solo artist ambaye alifanya shoot hapo jana. Anasema Happy Sabbath saint, my good God bless you abundantly. Naendelea kubarikiwa sana. Endelea kubarikiwa Edina. Anaitwa Linus Mwembi, ni producer wetu shupapu hapa. Anasema Happy Sabbath and good news. Asante sana producer Linus Mwembi, na kuona na kucheki hapa. Anaitwa Victor Mukaye, anasema Happy Sabbath, Sabbath blessing, amazing blessings. Asante sana Mukaye Victor. Nyambaso yanipasa kuwa naye. Tumekuletea hiyo wimbo. Nyambaso director wa Inuka Records. Anaitwa Viona Kemunto, imbeni Kristo wa neema yote. Kristo wa neema yote tutakuletea kama kawaida. Anaitwa Victor Mukaye, tuned from Mugonga. Asante sana Okemwa Free, sing nambari 192 please. I'm enjoying watching. Asante sana Okem Frisha. Anaitwa Masi Kenyanya, yanipasa kuwa naye, I must have my savior with me. Anaitwa Naomi Marisera, Happy Sabbath. Anaitwa Victor Mokaye, muniimbie kaa nami ni usiku tena, nambari 91. Lakini sasa hivi Kristo wa neema yote, mwalimu kama uko tayari, leta wimbo Kristo wa neema. Kristo wa neema. Sijui ni nambari ngapi, lakini imeagizwa sana. Tutakuletea Kristo wa neema yote. I'll try to go through all these SMS. Naona watu wanatufuata hapa matopa kwa matopa, yani wengi kwa wingi. Kristo wa neema yangu, Kristo wa neema yote. Mwalimu kama uko tayari, leta hiyo kitu.
twende chorus sote, twende kazi. Resting, twende. Ya ine twende na Dholuo hapo. Dholuo twende kazi. Twende. Yeso. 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 Wakago saba. Orangeria. Orangeria abate. Let's go English. Jesus. Savior. Hear my humble cry, my humble prayer. Why don't others know what tumalize na mwalimu in English, twende kazi. Savior. Sasa tunamkaribisha mnenaji wetu wa leo kwa dakika chache kabisa, alafu tutakuletea nyimbo 2-3 hivi, kisha we shall be winding up. Manake wakati wetu ama muda wetu inasonga kusonga. Tumulete mnenaji kwa majina, anaitwa kama Meshak. Yes, Meshak, karibu. Mnenaji wetu karibu sana, utatuletea neno kisha baadaye tutakuletea nyimbo 2-3. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath and good news. I'm Meshak Singh. I'm Meshak Omandi from Mogenda Station, Old Etago Station. Na wakaribisha nyote
na wakaribisha nyote. Amen. Praise the Lord. Amen. Na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu aishiye mbinguni, asante kwa sababu wewe ni mwema. Umetulinda wiki yote, tumekutana hapa siku ya leo kwa ajili ya maandalishi ya Sabato. Sasa tutakapoenda soma neno lako takatifu Kristo, tuomba uwe kiongozi wetu hadi mwisho, ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amen. Leo tunaenda kuangalia kutoka kwa kitabu cha Revelation chapter 14 verse 7 ambayo inasema, He said in a loud voice, Fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come. Worship him who made the heaven and the earth and the sea and the springs of water. Tunaposoma tunaona ya kwamba huyu ni malaika wa kwanza anayezungumza haya maneno. Anatuambia we are supposed to fear God. We are supposed to fear God. To fear God is to hate evil. Tunaposoma from the book of Proverbs chapter 8 verse 13, it says to fear God is to hate what? Is to hate evil. Kumja Mungu ni kuchukia nini? Uofu. Hivyo huyu malaika anapotuambia haya maneno, we are supposed to fear God by hating what we call evil. Kwa nini tumje Mungu? Kwa sababu yeye ni yeye alituumba. Na kwa vile ametufanyia mambo makuu katika maisha yetu, ndiye tunastahili kumfanyia kazi na tufanye yote kwa kumpea yeye utukufu. Hivyo tunapomwona huyu malaika wa kwanza akituletea huu ujumbe mzuri, that you are supposed to fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come. Hivyo mahali popote ambapo tulipo, Mungu ni yeye tunastahili kufanya nini? Kumja, kwa sababu
saa yake ya hukumu imefanya nini? Imefika. Hivyo tumeona ya kwamba to fear God is to hate evil. Mambo ni mengi ambayo Mungu anayachukia. Sisi kama wanadamu tunastahili kufanya mambo yote kwa kumpea Mungu utukufu. Tunastahili kujiuliza, je, yale mambo ambayo tunayoyafanya tunamja Mungu? Kwa sababu tunapoangalia mahali ambapo tumefika nyakati hizi za mwisho, tunaona ya kwamba yale ambayo yanaendelea kutendeka katika ulimwengu yanaonyesha ya kwamba mwisho ukaribu. Hivyo mahali popote ambapo tulipo, what you are supposed to do is to fear God and give him glory. Hivyo kwa kila jambo ambalo tunalolifanya katika ulimwengu, tufanye yote kwa kumtukuza Mungu. Ikiwa wewe ni baba ambaye yuko kule nyumbani, mama, kaka ama dada, yote tunayoyafanya tujue ya kwamba yupo Mungu ambaye tunastahili kumwabudu katika haki na kweli. Hivyo tumfanyie Mungu wetu tungali na nguvu. Tungali na nguvu tunapoishi hapa duniani. Yote ambayo tunayoyatenda tufanye kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Tunapoangalia hicho kitabu, tunamuona huyu malaika wa kwanza anaporuka mbinguni. Tunaona ya kwamba tunaposoma verse 6 inasema, then I saw another angel flying the midst of air, and he had eternal gospel proclaiming to those who live on earth. Tunapomwona huyu malaika wa kwanza ako na injili ya uzima wa nini? Wa milele. This good news that the angel is preaching to the world, this gospel, it talks about Jesus Christ. Ndipo Kristo anapotuambia kutoka kwa kitabu cha Matthew chapter 24 verse 14, and this good news of the kingdom of heaven shall be preached, and the word to be a testimony to all people. Then the end will do what? Will come. Igo abaminto ekitoko tebigwe igoro ya mangana ya maya yoboroti bwa kare na kare nabo twatebigubuna narandi gwa senseons koba kiroli elio mwelioche onde tacha gotamirana taigwete mangana ya yoboroti bwa kare na kare amangana ya kwanu kera segesaku kera somonu kera somonto elinda mangana ya maya kerotwa ya igure ntobe tugwanchirana amonali Yesu Kristo abetega gotokorera igura somo saraba. Hivyo tunapoendelea kusoma katika hicho kitabu cha Revelation, tunataka kuona step by step. Tumeona to fear God is to hate evil. Ndipo huyu malaika anatuambia fear God and give him glory in everything that you are doing. Tufanye yote kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa Mungu, because the hour of his judgment has come. Yani tuchiweke tayari kwa sababu saa yake ya hukumu imefanya nini? Imewadia ama imefika. Tujue ya kwamba kwa kila jambo ambalo nalolifanya, kumbuka hukumu ipo. Tunapoendelea kusoma inatuambia ya kwamba worship him who made the heaven and the earth and the sea and the springs of water. Worship him. Tumeitwa ili tumwabudu Mungu. Anapotuambia ya kwamba worship him who created the heaven and the earth, ndipo tunaona nyakati ambazo tumefika hata shetani mwenyewe anataka kuabudiwa. Tunapoangalia katika kitabu cha Mathayo 8, yani ine mstari wake wa 8, tunaona shetani akimwambia Yesu Kristo amwabudu ili mali yote afanye nini? Ampe. Lakini Yesu alimshinda. Nasi kama vijana ama sisi wote ambao tunayosikiliza ili neno, tuendelee kumwabudu Mungu. Shetani anaendelea kutumia hizo mbinu kuambia watu ya kwamba ikiwa watamwabudu atawapea pesa. Ndio maana tunapata watu wengi
wameingia katika mambo ya Illuminati, mambo ya devil worship. But what we are supposed to do is to fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come. We are supposed to worship God, the one who created the heaven and the earth, the one who created us in his own image. My dear viewers ambao wako nyumbani, tunawaombea ya kwamba ili fungu ambalo tumeangalia wakati huu, tuendelee kumwabudu Mungu na kumtumikia siku zote za maisha yetu, kwa sababu huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, tutakapomuomba yale ambao tunaona ya kwamba ni magumu katika maisha yetu, atayatatua. Yale ambao tunaona ya kwamba sisi peke yetu hatutaweza, yeye yupo kwa ajili yangu na wewe. Tuendelee kuabudu Mungu, tuendelee kumtangaza huyu Yesu Kristo kwa mataifa, wale watu ambao hawajamjua Yesu Kristo, ili wamjue, waje kwake ili tupate uzima wa milele. Nawaombea mema mahali popote ambapo mlipo. Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwapigania katika maisha yenu. Tunapoendelea kwa ule wimbo ambao tulikuwa namba 3, ili tukaombe. Asante sana. Mungu awabariki. Mungu atukuzwe. A flat. Twende kazi. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu dunia sikia, msifu, msifu watu wafurahi, na uje kwa Baba kwa Yesu mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu dunia sikia, msifu, msifu watu wafurahi, na uje kwa Baba kwa Yesu mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu dunia sikia, msifu, msifu watu wafurahi, na uje kwa Baba kwa Yesu mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Amen. John Maki, tufanye maombi. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kipaji cha uhai. Asante kwa sababu ulikuwa nazi tangu tulipoanza hiki kipindi chetu cha kukaribisha Sabato. Asante kwa sababu unaendelea kutuongoza. Asante kwa sababu ya ndugu zetu, marafiki zetu ambao wanatufuata kutoka mitandao ya jamii mbalimbali. Asante sana kwa wale ambao wako mahali popote mbalimbali. Kuna wale ndugu zetu wako hospitali, kuna wale wako gerezani. Mkono wako uwe pamoja nao. Sasa tunapoendelea uwe nazi katika jina lake Yesu safi, naomba na kuamini.
Sasa tunaenda kushughulikia request ambazo tuliweza kupata kutoka kwa ndugu zetu, marafiki. Tunaanza na nambari 14, nambari 14 ambayo iliomwa na ndugu yetu hapa ambaye anaitwa ni JLTV Kenya. Anauliza, did you play my number 14? Tutakuwekea live. Twende kazi. Yesu nitembee nawe. Kuna rafiki yangu ambaye alirequest nambari 91, kaa nami. Rafiki yangu aliweza kurequest nambari 91, nasi tutakuletea kaa nami. Ni usiku, kaa nami nambari 91. Yes. Usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami. Nambari ya pili, Sharon. Hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana kaa nami. Nambari 5, tuende na mwalimu. Wewe giza
asante sana na waona na wacheki hapa marafiki zangu hapa wa online. Anaitwa JLTV. Please play my request to Mr. Joel. Mimi ni timu yako. Tuliweza kuweka request yako. Anaitwa Nyasaka Dennis, kazi nzuri sana. Yani ra yes, but anaitwa Daring Mora, amen. Anaitwa Ibalex, anasema amen. Ibalex ni ndugu yetu Wilson ambaye ni mamba wa graphics, nakwambia ni mamba wa video, ni mamba wa kila kitu, nakwambia mambo ya computer. Anaitwa Wilson, ni mtoto lakini kwa kazi ni mzee. Anaitwa Makia Eunice, anasema nambari 151 hiyo uniongoza, ambayo ni D flat, uniongoza nambari 151. Imeagizwa na Eunice Makia. Anasema Ivalex, the station is magnifying, electing, inspirational, aggrandizing, glorifying, upgrading, lifting, inspiriting and exhilarating. My friend, unasomea linguistic, unasomea kizungu, unasomea kimombo. Hizi lugha ambazo umeongea hapa, hii ni lugha ya computer, si lugha ya Kiingereza. Lakini nimejaribu kadri ya uwezo wangu kuisoma. The session is magnifying, electing, inspirational. Hey my friend, unatuweza hapa. Nambari 151 uniongoza kama ilivyoagizwa na dada Eunice. D flat. Uniongoza Mwokozi, ndipo nami nafurahi, niendapo popote napo, ataniongoza papo, uongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye, Kristo aniongoza. Nambari ya pili, twende na mwalimu, twende kazi. Amina. Nami pengine rahani ni radi ijayo yote, nami yukora misiku zote. Twende kazi. Ongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye, Kristo aniongoza. Dada wetu Sharon, twende. Ongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye, Kristo aniongoza. John Mark, twende nambari ya 4. Let's all sing today.
Amina, amina. Anaitwa Ipalex, anacheka hapa, anasema is getting blessed. Anaitwa Emin Omboka, anasema amina. Cyrus Onduso anasema ni Pastor Cyrus Onduso, have a blessed Sabbath. Our men the Inuka ministers watching you from Paraton. Sasa nyimbo ya pili ya mwisho nambari 049 ni naye rafiki ambaye ni Aflat. Ni naye rafiki kama ilivyoongozwa na ndugu yetu kutoka pale Qatar. Ni naye rafiki Aflat. Ni naye rafiki Aflat. Tukiwa tunamaliza mwalimu, kama uko tayari angusha. Ninaye rafiki. Yes, hapo ninaye rafiki 049 Flat. Twende kazi. Ninaye rafiki naye kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu, uache ugeuzi. ninakaa ndani yake, yeye kwangu milele. Ninaye rafiki ndiye aliyenifilia, alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Sina kitu mimi tena, nikiwa navyo tele, pia vyote ni amana, bibi wake milele. Ninaye rafiki naye uwezo amepewa, atanilinda mwenyewe, Amina. tutachukuliwa. Nikitazama mbinguni, hupata nguvu tele. Sasa natumika chini, kisha juu milele. Dada Sharon ya ine.